Asalamu alaikum ndugu zangu. Ni Dr. Saru tena, imekuwa muda kabla tuweze kuongea na kujuzana mambo tofauti tofauti. Leo nimekuja mbele yenu ama kwenye screen zenu mahali vyote vile utakavyotaka kusema. Ila nimekuja na mada mpya na leo ningependa kuongelea kiungulia ama watu wengine wanaita Heartburn kizungu, au kuna wengine nimesikia kusema pia kichefuchefu sijui. Lakini basically kenye nataka kuongelea leo ni Heartburn au hiyo shida ya acid ambayo watu wengi huwa wanapata. Katika mara tatu hiyo shida nzima, nataka kueleza kile ambacho huwa kinasemekana kusababisha hiyo shida na utajuaje uko na hiyo shida, na kitu cha pili, njia mbadala venye unaweza kujisaidia nyumbani kabla uende kutafuta usaidizi wa daktari, ama wakati unaenda kwenda kutafuta usaidizi wa daktari kile kitu unaweza kufanya nyumbani kupatia relief kidogo kabla uamue kufika wapi hospitalini. Kwa hivyo basi tuanze, shida acid yenyewe inaletwa na nini, ama ni kitu gani, ni vitu vigeni ambavyo vimeambiwa vinasababisha mtu kupata hiyo shida ya acid ama kupata kiungulia. Sana sana hiyo shida ya kusikia kama ambayo unachomeka kwenye, ama acha tuseme tuanze tuseme sababu ambayo inasababisha, tuanze na utajuaje kama uko na shida ya acid, kumradhi. So utasikia unachomeka sana sana hapa hivi kwenye kifua, ni kuanzia mwanzo wa tumbo na mwisho wa kifua hapa katikati. Kwa madaktari ama watu ambao wamefanya mambo ya utaalamu wa matibabu wanasema epigastric pain, ambao unasikia ni kambe inachoma, unasikia kama moto mkali. Sasa ingine hata ukiteuka unasikia hiyo huo moto unapanda unakuja paka kwenye koo. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho utasikia, maumivu makali, si lazima ya makali sana, lakini maumivu ambayo yanachoma hapo kwenye tumbo, alafu unasikia paka kwenye mdomo, kwenye kosa zingine. Kitu cha pili ambacho unaweza kusikia pia ni kusikia kutapika. So hutatapika, sasa ingine kuna wale ambao itafika ambao ni mbaya paka mtu anatapika, lakini kuna wale wengine ambao unasikia tu kutapika, nausea. Kwa hivyo si ati mara zote ambazo ukisikia kutapika ama ukitapika lazima iwe ni kiungulia. Inafaa iwe huwa maumivu ambayo yameambatana ama associated with kusikia kutapika. Sawa sawa. Jambo lingine ni kusikia tumbo limefura. Unahisi tumbo lako ni kama ambaye limejaa gesi sana, unasikia unaona limefura si ile kiwango cha kawaida, na labda hata haujakula chakula chochote na unasikia tumbo lishafura. Kwa hivyo ukiona mambo kama haya yanakufanyikia, most likely ni kwa sababu inaweza kuwa umepata na shida ya hiyo ya gas ambayo tulikuwa tunaongelea ama kiungulia. Haya, vitu gani ambavyo vimeonekana kusababisha mtu kuwa na hiyo shida ya acid ama ya gas ama hiyo kiungulia mara kwa mara? Kitu cha kwanza ni kula chakula kikubwa ama large meals, as in kula portion ambayo sio yako ya kawaida. Kila mtu ako na recommended portion ambayo anafaa kula, chakula ambacho kinakutosheleza wewe na mwili wako. Lakini unajua uro wetu saa zingine unatufanya tunakula chakula kupitilia. Sasa kula kupitilia saa nyingine inasababisha shida hiyo, kwa sababu kuna kale ka valve hapo ambayo nitakuwashorea diagram wakati mwingine, ama mnaweza kunifuata Instagram Dr. Saru Cynthia. Huwa na vitu ambavyo sijavisema vyote kwenye video zangu za YouTube, huwa najaribu kuzi-expound pale kwenye na diagrams. Kwa hivyo nifuate hapo alafu utaona. So kuna hako ka valve ambayo imeunganika na huo mrija wa kutoka kwenye koo kupeleka chakula hadi kwenye tumbo. Ukila chakula kingi saa nyingine unafanya hiyo valve haifungiki vizuri, ambayo ndo saa nyingine inasababisha hiyo kuwa na acid nyingi, na in turn unaanza kuumwa na tumbo na unajisikia hauko sawa. Kitu kingine ni kula, ukimaliza kula tu pap ushalala. Ukilala mapema wakati umemaliza kula, saa nyingine pia inaweza kusababisha hiyo tatizo. Kitu kingine, kuwa na uzito mkubwa usiopasa, kuwa overweight ama obese, pia ni kitu ambacho kimeonekana risk factor ya kukusababishia wewe kupata gonjwa hilo la ama hiyo condition ya heartburn ama acid reflux, whatever ungependa kuita.
Kitu kingine cha tatu ambacho kimeonekana kusababisha shida ya kiungulia ni pia kula kabla, ile just before ende kulala, unataka kusnack snack, unakula njugu njugu, unakula sijui peremende peremende, whatever it is kile unakula, lakini hiyo snacking just before bedtime pia imeonekana kuleta matatizo ya kiungulia. Kuna vyakula vingine ambavyo pia vina content juu ya acid na gas ambavyo vimesababisha pia ama vinasababisha pia watu kupata kiungulia. Kuna wale watu ambao wanalalamika sukuma inawafanya hivyo, tomato, malimau, machungwa. Kwa hivyo lazima uweze kuidentify ni kipi wewe ambacho kila huwa kinakufanya hivyo. Kama ni maharage pia, kuna wale ambao wanalalamikia maharage pia anafanya hivyo. Kunde, inategemea ni chakula gani ambacho wewe umenotice ukila kinakupatia shida hizo. Spices. Sasa hapa kwenye spice ndo tatizo sana sisi watu wa pwani ambao tunapenda kupika chakula chetu kiwe kimekolea viungo. Viungo vingine vinafanya ama vinasababisha mtu kupata kiungulia. Sio saa zote useme ati spices inamaanisha pilipili, hamna. Kuna pilipili, pilipili yes inaweza kusababisha, na pia spices za kawaida. Unaweza kusema kama bizari nyembamba, mdalasini, kama umeweka wakupitilia ama sana vile watu wanapenda viungo vikole, inaweza kusababisha kwamba ukasikia maumivu ya kiungulia. Kitu kingine ambacho kinasababisha pia kupata kiungulia ni uvutaji wa sigara. Kwanza wale ambao wamepitiliza, kumradhi, kuvuta sigara. Hata ukiwa hujapitiliza lakini wewe ni mvutaji sigara, unaweza kujipata mara moja moja unapata na kiungulia. Watu pia kunywa pombe inasababisha ama ni risk factor ya kufanya uweze kupata kiungulia. Mimba, kwa wale wadada wetu ambao labda mtu hujajua hata kama una mimba, unaweza kuwa una hedhi zako ambazo zinarukaruka, kwa hivyo hujaelewa labda una mimba ama hauna, lakini unaona shangaa, mbona mwezi huu nasikia naumwa sana na kiungulia. Ni vizuri pia kama wewe ni mdada unapima mapema mimba, kujua kama ni mimba ndio inasababisha kiungulia au labda kuna tatizo lingine ambalo tutakava pia. Alafu kuna dawa zingine ambazo pia huwa zinasababisha kufanya mtu apate kiungulia mara kwa mara. Dawa hizo ni kama za kupoteza maumivu, sana sana brufen na hizi zenye ambazo huwa ziko na aspirin, zinasababisha mtu kupata kiungulia. Kwa hivyo pia ni makini mtu uchunge matumizi yako ya dawa ya kupunguza maumivu ama ya kuua makali ya maumivu, kwa sababu hizo dawa pia zinasababisha mtu apate kiungulia. Kitu kingine ambacho watu wengi huwa hapendi kukiaddress ambacho kinasaidia ama kinachangia kuleta kiungulia ni stress. Stress ni namba moja sana ya kusababisha mambo magonjwa mengi sana, si kiungulia peke yake. Kwa hivyo ni muhimu wakati unasikia maumivu hayo ya kiungulia, hiyo kuchomeka, unasikia kuteuka teuka saa zote, tumbo limefura, umejaa gas, unasikia moto, ukiteuka unasikia paka moto kwenye koo, ni vizuri uweze kujiexamine na kujiuliza, je, kati ya haya mambo yote ambayo nimejua leo, nimejifundisha kuhusu kiungulia, lipi ambalo linaweza kuwa linasumbua? Niko na uzito mwingi wa kupindukia, nala chakula kingi, au nala just before niende kulala, ama mimi ni mvutaji sigara? Unaona, unajiuliza maswali hayo yote kwanza kabla utake kujua sasa utasaidika vipi. Unajua ni rahisi ukiwa ushajua tatizo lako ni gani, hata ukienda kumuona mhudumu anaweza kukusaidia zaidi, kwa sababu naambia mimi nasikia shida ya kiungulia lakini najua mimi ni mvutaji sigara. Sasa sijui kama hilo ndo linaweza kuwa tatizo au ungenipima labda kwa mfano uniambie tatizo langu haswa ni nini. Kwa hivyo baada ya kujua haya yote, tushajua kitu cha kwanza niliwaambia leo ta divide hii topic mara tatu, kwamba tujiulize ni nini, tujue sababu ambazo zinazisababisha kiungulia, na tujue mtu akiwa na kiungulia atafanya vipi. So saizi tumefika hiyo part ya tatu, ukiwa na kiungulia unafanya vipi. Kama ninavyo advice kila wakati kwenye channel yangu, ni muhimu ukiwa na ugonjwa wote uende ukamwone mhudumu wako wa afya ili aweze kukupatia specialized treatment ama kukupatia matibabu ambayo kulingana na yeye alivyokuona na alivyofanya examination yake na vipimo, amejua hili ndio tatizo linalokusumbua, aweze kukutibu. Ila lakini kuna wale watu ambao tukaidi either ama mtu ambaye anataka kujua njia mbadala ya kusaidia. Maanake kama nilivyosema, hizi ndio vitu ambavyo ni risk factors za kwenye kuleta kiungulia. Lakini mkumbuke pia infection, kama H. pylori ni infection, so bacterial infection, ambayo hii ni lazima utibiwe na madawa antibiotics ili uweze kupoa. Lakini kama ni
kwa ajili nyingine yoyote, na huwezi kujua kama uko na H. pylori ama hauna kabla haujapimwa na daktari wako. Kwa hivyo kama umepimwa na umeambiwa hamna, ni kwamba tu una shida acid na umepatiwa dawa, then hapo uko na uwezo ama uko na inaweza kuonekana kama sawa ukisema unataka kutumia njia mbadala kuliko kutaka kutumia zile dawa ulizopewa hospitalini. Kitu cha kwanza ambacho huwa na advise watu sana ni kunywa maji. Watu wanaona kama maji ni kitu cha kawaida tu sana, lakini maji huwa yanasaidia. Ukinywa maji wakati unasikia kiungulia, huwa to some extent inapunguza ile kuchomeka na unasikia afadhali. Pia kunywa maziwa, lakini si ati maziwa mengi. Unakunywa tu labda nusu glass maziwa ambayo yako room temperature, si baridi sio moto. Pia inasaidia katika kupunguza makali ya kiungulia. Kitu kingine ambacho najua kinachofanya kazi, ambacho watu wengi labda hawangependa kukijaribu kwa sababu ya vile hakina ladha nzuri na pia muonekano sio mzuri, maji ya ya okra au mabenda una, kama ama wale ambao wanazijua kama bamia, maji ya bamia unakatakata kama bamia zako tano vipande vidogo vidogo, unaweka kwenye jar, unatia maji glass mbili, unafinika, unaweka kwenye fridge, inalala. Asubuhi unachuja maji yale unakunywa. Ukinywa kila siku hivyo kama kwa wiki moja ama angalau siku tatu, utaona change kubwa sana, utaona mabadiliko makubwa ambayo yatakusaidia katika kusaidia hiyo shida yako ya kiungulia. Lakini zaidi wapenzi watazamaji, ningependa mtu ajue kwanza kile kitu ambacho kimemsababishia kiungulia kabla kuanza tiba mbadala. Manake kila kitu, hata kama kina tiba, ni vizuri ujue sababu ya ugonjwa huu ama sababu ya shida ile ambayo unapata, ndio uweze kufanya nini, uweze kutibiwa. Nimependa mandhari yangu ya leo. Niko nje, kuna hewa nzuri, safi, na ni siku njema sana. Ningependa kuwatakia hata nyinyi mwe na wiki nzuri na muendelee kuishi katika nature. Nature ni nzuri sana. Nawapenda wote. Love and love, Dr. Saru. Mkiwa na maswali yoyote, msikose ku comment hapo chini, nieleze ni nini zaidi mngetaka niweleze kuhusu topic hii. Na pia usikose kunifollow Instagram at Dr. Saru Cynthia, Facebook Dr. Saru Cynthia, tuendelee kujuzana zaidi. Shukran, mpaka wakati mwingine.